Adwanyere Murega. Nyoba ito Murega. Emoti ya demodha niwa wanyu. Laisu najua mimi nimezaliwa hapa Teto. Nimeoa hapa Teto. Kwa hivyo hawa watu ni wadhoniwa. Na kwa hivyo hata sitaongea mengi, tumetembea siku ya leo. Mimi tulikuwa Kware na rais. Na mimi nikaelezea rais, hawa watu ya masungumzo mingi wako na shida yao. Jioni wakati hakukuwa na kamera. Nikaelezea watu wakati tuliwachinda walienda kwa mashimo. Wakakaa miezi 2-3 hawasemi chochote. Alafu akatokea wakasema serikali hakuna kitu inafanya. Kwa sababu gani? Huyu jamaa ambaye tulichinda wakitendawili, yeye ni mvuvi. Unajua mvuvi akiingia kwa maji anatoa samaki anakula saa hiyo hiyo. Lakini sisi ni wakulima. Na mkulima akipanda anagojea miezi 9. Na sisi watu ya mlima tukiwa wakulima rais, lazima tugojee upande, upalilie, tuweke makobe yetu sawa sawa ili tuvune tuepata mahali ya kuweka chakula. Hawa watu ya mlima wanaelewa kwamba hakuna vile mtoto anaweza saliwa leo, aanze kukula gedheri kesho na atebee kesho kutwa. Mtoto anazaliwa anatunzwa ili apate miguu na nguvu ya kutembea. Na hii serikali ilizaliwa. Isipokuwa yeye kitendawili nafikiria hii ni Simon Makonde. Abaya ni ile story ya kuzaliwa siku 7 na maneno yakafanya nini? Ikakuishia hapo. Serikali haiwezi kuwa Simon Makonde ya mwisho. Ado amauti Kenya narware. Ithiwe tuli ahadi na nitoe no ginya ohade ulimire. Na no ginya wetelele kiro nigukagetha. Na ithiwe tuenyobare tutikitweka karogi nguno wera kono gutega gatega ciara mirongwana na waine kariria kimwe no nginya tunyitirire thirikari niguo tukoro dikuruta wera wa minoga wa miaka 10 twathurire William Samoei Ruto ayo miaka 10 ya thayo ya kuruta na wera gutale nuthumo gate na guthi na mbere wa moisho William Ruto niwe mwana siasa Kenya na bemwe na kore chuma ithegetha gairia ike. Eno ne jaruo goro deona yokuare, dari kwenye kuare asiasa. Motigo na wega na idoto nyitele na idoto kerogu wega. Nemo kujitele William Samoei Ruto, meaka ikomi, na tuetelele, mwala ni amola adhime motigo na wega. Asante sana, Your Excellency. Aduanjele mwuri wakua wega. Mwuri wakua wega. Asante sana, Your Excellency. Tunafurahi sana siku ya leo. Na sisi tunataka kukuambia kwamba tuko na support yako 100%. Tuko na wewe hapa bako kwa bako kama watu wa Nyeri. Na ningependa kusema ya kwamba Your Excellency wewe tumeona ni mtu wa vitendo, ni kusema na kutenda. Kwa sababu ulisema utatupatia fertilizer itoke 7000 ikuje 2500, sasa imefika. Ulisema ya kwamba gas utaangusha bei, sasa imeanguka bei. Ukasema Your Excellency ya kwamba hautafunga mwaka kama uko na pesa yetu kama CDF, na sasa hiyo pesa yote ya CDF ulitupatia ni sisi hatufanye kazi. Ukapatia pia county government pesa yao yote kabla tufunge mwaka. Your Excellency tunakushukuru kwa hayo. Lastly, Your Excellency, hii mambo ambayo Kimani Ichung'wah anafanya pale ya dialogue, sisi kama watu wa Nyeri, ile dialogue tunamtuma aende afanye about cost of living ni vile NHIF inaweza kutusaidia sisi kama wananyeri. Tunataka tukiingia katika hospitali tunapata matibabu kuanzia dawa kwenda laboratories kwenda kila kitu hata kitanda inashughulikiwa na NHIF. Your Excellency, hiyo ndio dialogue ambayo sisi tunataka Kimani Ichung'wah afanye pale katika mkutano ya dialogue. Asante sana. Aduanyere, mudhamaki leo, agatue, mheshimiwa rais, sisi ile dialogue tunataka Kimani Ichung'wah aende akafanye, ni vile hawa vijana wataandikwa kazi ya jeshi, ni vile mheshimiwa rais utaandika walimu, na tunakupongeza rais kwa sababu umeweka historia, kwa muda wa mwaka moja, umeajiri walimu 1055. Hiyo ndio dialogue tunataka uendelee nayo mheshimiwa rais, vile vijana watapata kazi, vile wataandikwa walimu na vile wataandikwa jeshi. Asante sana na Mungu awabariki.
Aduanyere Neguwe mwadeta na hithi wito Muna mpeda kiasi hicho Kaimogeto chida aduanaru mwarona neguwe to mwadete Mwadete yoguo Thank you so much Rais wetu mpendwa Nye gokuiro odomu emoni inimono Na neguwe aduanyere tuweka Hithi wadua kieni Modo hako moigatana irobi kia hinya Tuamore herabadhi yeta guwabukinya Aikarele bukinya Atuwaru emo kinye buge Nethie mwenye daka eko rotuko Emo kinye baedhi na achara Aloha kinye tekuwa obodo Otherwise, rais tumefurahi sana Hapa umekuja na mambo umetuahidia Mimi kama mwekezaji Iliwe kama mwekezaji wa Nyeri Nimefurahi na vile umetuahidi Mabalabala ya kukonekti na hapa Nyeri Nyeri yetu ilikuwa karibu kwenda makaburini Lakini kwa saa hii umetuahidia ahadi mpya. Neguai. Otherwise, ogwa moke tere. Mutikegere hari achia ni moke ulaga modo kiro ya chukari ya chukari. Na morehe! Ado anyere morega. Ado ateto mwego oko. Nejwe mwere ya ikigo konikuwa toho raga biyashara. Mimi rais ningetaka tu kusema jambo moja. Na yangu ni kusema sisi watu wa Nyeri. Mambo ya maandamano hatuna. Hata mambo ya mazungumzo. Sisi tumesema Kimani Ichung'wah akienda pale. Ile siku anafanya ile kazi. Asichelewe bungeni. Na asichelewe mikutano yoyote. Na asichelewe kukua kampani wewe kama rais. Hiyo afanye wakati yako na muda mudogo ya ziada kwa sababu ya iko kwa agenda yetu. Asante sana Mungu awabariki. Haya. Nyere murega. Murega rege. Ini ile Nyeri nilijua. Kulikuwa mahali hapa tulikuwa tunakula guku hapa. Wakamaua bahati. Ngoko ya motugo na itube. Alafu tulikuwa tunacheza dance pale ilikuwa inaitwa teachers. Kulikuwa na ingine ilikuwa inaitwa mokaro hapa. Adwa Nyere. Toke dhura ruto na gachaguare. Netuanywete johi. Tori agoroki. Leure kedeke muere. Raila, Mwale, are East African Assembly. Nimoigua. Mwale wanyina, tuenake buge. Mwale wanyina, are Senate. Morio wakalonzo, are East African Assembly. Magasho kamago, kamaga tuwera. Atene inywe mara atetera. Nekio mara ugatogome. Mume watuma. Mume watuma. Momera kiria tuanyuete tugethura ruto no tukanywa rege nigetha tumuthure rege mena gachagua githatiguo ona tokerwa gethura no no kiaro cio no tugeka atia todo totire goma adu anyere adu anyere murega Nemwaga hithi kadu wa Nyeri. Sisi rais kama wajumbe wa Nairobi ni kusupport hii agenda yako ya kupatia hawa watu fertilizer ya bei rahisi. Kwa sababu Nairobi ni chaba la mawe ndio tuweze kufikiwa na ile shakura iko na bei rahisi. Kwa hivyo hiyo rais tunakuunga mkono. Asanteni sana na tunawapenda. Ado anyere mwadhani agoshwa gaine mwega omothe tuwe nageke no mono wukoro anyere toke mwela thegyo neodo wagodhura his excellence William Ruto na mweshimu adigade gashagua niegeda kumoshoke ria gado todo mwaki wa UDA wabere iri anyere
ogioka wabatete wikorokete okeingera Laikipia genda kuga ngai amurathime na mweke wega koria Laikipia turauga monane wa bururi arore fara arore mawira mabe onjethe arore mai arore ditima ngai thito tirenda ona kwaraneria tutirenda monane wa bururi arute wira asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.